Vitu vitano vya kuviondoa kwenye nyumba yako ambavyo vinasababisha umasikini. Kitu cha kwanza, nguo ambazo huzivai tena. Ujue tunachukulia poa, lakini nguo ambazo huzivai tena ni nguo ambazo zimechakaa au nguo ambazo hazikuvutii tena. Nguo inahusisha na self esteem, kujiamini. Kwa hiyo angalia ukivaa nguo mpya, unaona uko very confident. Lakini ukivaa nguo kukuu ya kizamani, unaona kama this is not me, I'm not shining enough. Unaona? Kwa hiyo nguo inahusisha pia self esteem. Kwa nguo za zamani ambazo huzivai, ziondoe kwenye nyumba. Choma, utagawa, it's up to you. Kitu cha pili ambacho kinasababisha umasikini kwenye nyumba ni vitu vilivyovunjika. Unakuta sahani kimevunjika, sio kikombe kimevunjika, sio kuna meza imevunjika, imekatika, hii imekaa hivi, hichi kimekwenda hivi. Hizo pia zinaleta umasikini kwenye nyumba au zinasababisha ufukara kwenye nyumba. Kwa hiyo pia na hicho toa. Kwa sababu vile pale vile vitu vunjika vinaharibu mambo yako kwenye nyumba. You need to know more kuhusu kitu, unaweza kufuatilia. Namba tatu ni viatu vilivyochakaa au ambavyo vichafu vimeshapauka. Yaani kuna viatu ambavyo vimeshapauka vimechakaa, toa kwenye nyumba. Hivyo pia vinasababisha nyumba inapata ufukara au maskini. Kitu cha nne, vitu vya watu ambao hawapo tena kwenye maisha yako. Labda una vitu vya ex wako, una vitu vya mtu ambaye ameshafariki, una vitu vile vitu pia viondoe kwenye nyumba, vile pia vinaleta ufukara au maskini kwenye nyumba. Don't ask me more questions, lakini viondoe. Kitu cha tano, nyumba ilosongamana. Unajua kuna nyumba ambazo zimejaa vitu mpaka unyupa kuangalia. Yaani kumesongamana sana, nyumba inatakiwa ipate hewa. Riziki inakuja. Kwa hiyo hivyo vitu vitano virekebishe kwenye nyumba yako, alafu check riziki yako itakavyo flow. Naitwa Duka Huru.